Rafiki. Habari rafiki? Safi vipi? Safi. Safi. Nilikuwa nataka nishuke ile mbuzi. Yupo mchungaji? Lakini na mimi nataka nishuke. Yupo. Nitafuria basara kazi nyingine baada ya kuchunga. Hamna kazi yoyote brother. Rafiki, lakini nielewe, namba rakasi si rafiki. Nimekuambia yupo ni mtu ambaye tumemzoea anachunga wale mbuzi. Mfukuze yeye, na mimi mtanizoea. Takuzoea vipi wakati nakwambia mtu yupo babu? Lakini na mimi naraka kazi rafiki. Hamna kazi. Nikichunga ile mbuzi ila never. Na ng'ombe itakuwa kubwa. Inakuwaje kubwa sasa? Alafu ile mbuzi irasama bacha ile kabisa, irasama bacha ile mbuzi. Mimi nikichunga. E bwana Masai, hapa kazi hamna. Naomba nielewe rafiki. Kazi hakuna. Kazi ipo rafiki. Si ile pale ndafulia basara nafasi. Kwa nini mbona wewe Kiswahili babu? Eh? Rafiki, namba isa nisaidia kasi rafiki. Mbona iko ni nyima mimi kasi rafiki? Ndafulia basara nafasi. Eh, nimekwambia kazi hamna. Ona mbishi wewe. Ipo, si ile pale. E bwana, nakwambia kauli ya mwisho, sawa? Wewe kama vipi acha namba zako za simu. Uongee na faza. Andika basi. 07 17 35 42 55 20 12 18 40 45 20 22 13 www nyao rafiki shie unilisalamu mimi